Anasema mimi na mpenzi wangu nimekuwa kwa uhusiano kwa muda wa miezi saba, hatujakuwa na shida yoyote wala kuzozana kivyo vyote. Yeye ni Mkorino na ni mcha Mungu, lakini shida yangu inakuja hapa siku hizi nikimpigia simu haswa usiku. Ndiyo. Na asubuhi napata anaongea na simu ingine. Okay. Na imekuwa tabia yake ya kila siku. Okay. Na nikimuuliza, anasema ni marafiki tu. Okay. Tafadhali munisaidie jamani. Okay. Nijue kama napendwa ama sipendwi na huyu Mkorino wangu. No problem, ndio jukumu letu, tumsaidie sasa hivi. Mimi naitwa Katelo, niko Nyahururu. Okay. Namba ya Mkorino wangu ndio hii. Bring it on. Sijesikia Mkorino na Katelo pia ni Mkorino, eh? Sijui, acha tumpige simu tumuulize. Muulize pale vile Katelo kama pia. Sitaki kuwa na Mkorino. Anyway, acha tumuulize Katelo tupate kujua ni. Dogo ni libatike lakini kanionyoka. Oh, kakufonyoka, eh? Hebu tumsikie mwenzako. Hello, good morning sir. Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Wewe unaitwa nani? Naitwa Katelo. Unaitwa Katelo? Kutoka Nyahururu. Habari ya Nyahu? Iko city. Naona umetutumia penzi mita hapa ndugu yangu Katelo. Ehe. Na umesema mimi na mpenzi wangu tumekuwa kwa uhusiano kwa muda wa miezi saba. Hatujakuwa na shida yoyote wala kuzozana. Yeye ni Mkorino na ni mcha Mungu. Lakini shida yangu siku hizi nikimpigia simu haswa usiku na asubuhi napata anaongea na simu ingine. Imekuwa tabia yake kila siku. Nikimuuliza anasema ni marafiki tu. Tafadhali munisaidie. Sasa unajua udem? Tulipatana na yeye Facebook, hata ni Mkorino by the way. Okay. Akanichat pale Facebook juu, unajua mimi ni mwalimu saa, nilikuwa advertise sana kuna shule. So akakuja DM, akakuja akaniambia anataka kujoin shule hivyo hivyo, so nikampatia namba, saa tukaanzaga kuongea na yeye. Akakujanga shule. So nikakuja nikamueleza, nikampatia di structure hivyo hivyo, nikamuelezea, saa akaniambia maybe after kitu kama 1 month atakuja kujoin. Hii ni shule gani tunazungumzia? Ni college, ni primary, ni secondary, ni nini? Ni college. College gani? Inaitwa Continental. So alikuwa anataka kujoin college? Alikuwa anataka kujoin college, alikuwa anataka kufanya short courses. Short courses za nini? Ya computer na engineers pamoja. Haya, wachana na hayo. Wewe ni mwalimu wa college? Mimi ni mwalimu wa college. Kwani wewe una miaka mingapi mwalimu? Niko 23. Na yeye? Na yeye yako 19. Na wewe ni Mkorino pia? Aya, pana. Wewe si Mkorino? Mimi si Mkorino, ni vile niliona huyu anajiona kama ka mtu ameokoka. So nikaona acha nipite naye naweza kuwa wife material. Na wewe umeokoka? Nilikuwa nimeokoka nikaanguka kidogo. Ukateleza. Sasa ulikuwa unataka kuanguka naye na Mkorino? Nilikuwa nataka kuanguka naye sasa. Na so far umeanguka naye? Kitu fani ya kijai piga sakraha, bakraha, atujawai. Amjai piga nini? Atujawai walai. Nini, amjai piga nini, amjai piga nini? Ameokoka saa, akaniambia yeye, ata ya jawai. So mimi kaona, acha kwanza nicheze chini, nisipige sakraha. Sema zaklama. Katelo, tulia. Katelo. Goja. Katelo. Unaniambia? Tangu umkatie huyu Mkorino. Hamjai kupiga zaklama kublaha. Hatujawai hata. Sema kublaha zaklama. Kubraha sakraba. Hapo. Kabisa. Na ni muda gani tangu kuwa na Mkorino? For 7 months. Okay. Na mnakutanaga kila siku? Tunakutanaga baadhi na yeye mara mingi. Hata alikuwa na complice naishi. But hatujai. Unajua mimi nilikuwa naona hakuna haja ya kukimbilia. Unajua mtu mwenye unataka kumfanya wife material ufai kuharakisha. It's true. Hapo nayo naona umeweka hekima kabisa. Na nikuulize Katelo. Ndiyo. Sasa akikuja nyumbani kwako kwa mfano.
Ehe. Anakuja akiwa amevalia vile vile kama mkorino anavalia? Ai, anakuja tu hivyo na ile nguo yao refu. Nguo ndefu na socks na kilemba. Ba, sivyo sasa. Unajua Ismatilo nafaa kuvaa hivyo. Na nikuulize? Ndio. Kwa hivyo najua kwamba Kubla Hazak Lamaha haijafanyika. Ndio. Lakini ushaona hata chochote, ushaona chochote? Manake wanavalia nguo ndefu ndefu sana. Kuna kitu chochote kuona tu? Aya bana. So akifika nyumbani? Mhm. Kilemba haezi kutoa hata? Hapana. Ai, ananiambia aitikishi kutoa. So nywele zake haujaona bado? Sijawahi. Mguu haujaona pia? Hawezi ona. Aki sijawahi. Hawezi ona. So mkorino ameanza kubadilika, unamshuku ama namna? Manake naona huyu ni bibi mzuri tu. Unajua shida kwa nini? Kwa sababu unaona kwanza usiku usiku hivi napiga simu napata iko busy. Ai, alafu tena after 1 hour tena nikipiga napata iko busy. Sasa nashangaa nani wewe naongea na hiyo masaa yote. End game ni gani hapa katika historia? Sikumuoa Mwashumbe na wewe anataka kumuoa. Wewe unaona kweli kuna dalili utafaidika kweli na chochote? Sasa unajua mimi nilikuwa nataka hivi. So juu niko naona ni mtu mzuri. Sasa tukikakaa kiasi kawania hivi, unajua hiyo ni time nzuri ya kuoa mtu. Kabisa. Nisikimbilie kwanza sakaraha hizo. Kweli. Sasa after nimemuoa. Yes. Basi sasa mambo itakuwa bam bam. Ah, utafurahia sana ndugu yangu. Nikuulize. Mhm. Ushampeleka kwa wazazi? Obvious, washamuona. Na wazazi wake pia wewe ushawaona? Wananijua sana. Hadi naendaga wananiambia, bro, auendi, lazima ulale. Wananitambua sana. Ah, basi wewe uko sawa. You are on track my brother. Sawa. Na mimi nitakwambia kitu ambacho umekisubiri kwa muda. Utafurahia sana ukiingia kwa ndoa naye. Kukuja haraka ikiwa imeenda. Inaendaga tu haraka tu. Unasangoja pia sana pia ikutoke eh? Ati? Usisikie Mwashumbe wewe kwa nasubira. Unasangoja sana ikutoke bro eh? Yes. Unajua unaweza kuwa unangoja maembe ya ive? Inaweza kuwa anakula na chumvi na masala bro. Ai, haraka haraka haina baraka. Saidia na saidia. Katelo. Huyu mtoto wa kike bado yeye Kubla Hazak Lamaha yeye bado hajafanya. Wewe je? Bado. Na wewe? Unajua mimi ni mwanaume. Oh, wewe ni mwanaume. So sasa hii katika hii miezi saba? Wewe ume Kubla Hazak Lamaha? Ai, hapana. Asante kwa kufanya hivyo. Hiyo ni heshima nzuri. Shikilia hivyo hivyo mpaka siku utamuoa huyu mtoto wetu mkorino eh? Alafu ningependa ukishamuoa urudi katika penzi mita. Ndiyo. Utupatie habari. Manake sijawahi kusikia mambo ya mkorino. Una habari yote mkorino Mwashumbe? Manake mkorino, na kuamini sana ndugu yangu. Mkorino si kuwa na habari, sina habari sana. Bado hauna habari sana. Sina habari na mkorino. Wagumu. Au ni wagumu eh? Wagumu. Aliponyoka. Yule ambaye ulikuwa mgongo wakati once upon a time mgongo. Aliponyoka tu. Oh, akaponea chupuchupu. Aliponea chupuchupu, so. Ningependa kusikia habari za Sijai kuona hata mtu akiniambia niko na demu mkorino. Huyu Katelo amenifurahisha leo. Sijai kuingia kwa hoteli nikaona hata mtu ameketi na demu wake mkorino anakunywa chai. They don't even go out on vipi. Hebu tumpigie simu huyu mkorino. Anaitwa nani huyu mkorino wetu leo? Anaitwa Wambu. Ama Wamzi. Sikuizu wako kileo leo. Ah, bibi nataka kutafuta mkorino ni mnunulie chai. Kitu tunaye tuoni hata natafuna vipi sambusa sijei mwona mkorino. Hata sijei mwona hata hata mwona hata natafuna vipi sambusa. I tell you. Halo Wamboi. Habari ya asubuhi mami. Yeah. Unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe. Na tunakupigia simu kutoka Radio 47. Bwana asifiwe. Amen. Tuko katika salamu za kanisa sahihi eh? Na umesalimiwa sana na your brother. Your brother is called Mike if I am not wrong eh? Amesema mumsalimie my sister Wamboi. Nampenda sana. Ametuambia yeye yuko kazi. Akasema my sister is at home. Is she at home? Are you at home?
No, right now I'm at school. Mm. Unasomea nini wa boy? ICT. ICT. Mm. Eh, unataka tukukua nani ukimaliza masomo, mami? I work on my career. Ama tukulete huku Radio 47 ufanye kazi ya kompyuta. Sindio? Itakuwa vizuri. Kabisa. Ama pale kwa TV 47. Kabisa. Uingilie kompyuta hapo. Kabisa. Eh, sindio? Kabisa. Na tukikuita ukikuja. Eh. Utawacha mzee nyumbani na watoto? Nawabeba wote. Unawabeba wote. Kwa hivyo uko na kamzee mahali eh? Lakini mimi ni mwanafunzi. Oh, wewe ni mwanafunzi eh? Kwa hivyo ni ka boyfriend tu, sio mzee. Sitaongea sana. Hautaongea sana. Salamu zako kutoka kwa your brother, hoping umezipokea. Na wewe pia unapata nafasi pia kusalimia wengine pia. Unajua tena salamu pia lazima zinaenda chain. Wewe unasalimia kina nani, Wamboi? Familia yangu yote. Familia yako yote kina nani? Mamangu. Your mother? My sister. Your sister anaitwa nani? Anaitwa Lilian. Ehe, nani mwingine tena? Na rafiki yangu anaitwa Jane. Rafiki yako anaitwa Jane. Nani mwingine tena? Wote, sisi wataja wote lakini familia yote. It will be so unfair to say hi to your family and your friend Jane and you're not saying hi to your sweetheart. Oh boy. Mbona mnaisist hapo? Kwani kuna shida gani na kama yuko? Yuko. Hey, bas, you are not proud of your guy? I'm proud of him. Bas, if you are proud of, mtaje tu hata kama ni jina moja, kama ni mawili, mwambie I also pia say hi to this gentleman. Anaitwa? Sasa, mimi hata nashuku brazangu amewapea namba, najua labda hii ni mtego. Mtego kutoka wapi? Anajua lakini yeye ajue tu yeye msalimia penye yako. Bas nipe tu jina linaanza na leta. Hey, Wamboi, why are you becoming difficult my dear? I'm not difficult. You are becoming today. Difficult saying hi to your boyfriend. You have mail. You have mail. Uko na wengi Wamboi. Wamboi uko na wengi. Na wengi. Uko na wengi Wamboi. Eh? Mimi am loyal. Really? You are loyal. You are loyal and you cannot, unajua hata kama boyfriend wako sahi anasikia eh? Mm-hmm. Ataingia wasiwasi. Ataona hauko loyal. Nashuku nani amewapea hiyo namba mpigie. Basi sema ni nani huyo, useme tu ni nani. Sisi tunakataa kumtaja kwa ubaya. Oh, lakini bado roho yako haijatulia hapo. Things are not going that much really. Oh, so you're not ready to settle with this man eh? Wewe bado ni mianga eh? Mm. Hata kwenu hujampeleka bado? Sasa kwanza nitasema mama nitampeleka. Oh, hata kwao pia hajakupeleka ukaona wazazi wake? Tuwache tu hapo. Oh. Do you love the guy? Mm. But do you love the guy? Mm, so much. You love him so much? Uh-huh. But you don't think you will settle with him? Kuna long way to go. So pia tuko sure. So sahia uko sure kama ni yeye eh? Mm. Okay, ye pia ni mwanafunzi ama? Mnasoma hapa pamoja? Ah. Mko shule moja naye hapo eh? Ye pia anafanya ICT? Lakini yako, ako mbele yangu na miaka kadhaa. Oh ye, iko mbele yako na miaka kadhaa lakini bado the same course. Kwa hivyo ni mtu mnaonana daily. Mm. So ye iko fourth year? Mm-hmm. Na wewe uko first year? Mm. We wish you all the best my dear eh? Hata kama umekataa kumtaja huyu mwanafunzi mwenzako lakini msalimie. Haya. Okay, bye. Bye. Mm. Mm. Hivyo. Teacher, are you a teacher or are you a student? Hapa kimeniramba mimi. No, jibu kwanza. Are you a teacher or a student? A teacher. Kwa hivyo si wewe, it's not talking about you. And that is not me actually. Endelea na masomo, focus na kufundisha wanafunzi. Focus kufundisha wanafunzi. Katelo. Kazi yako ni kufundisha wanafunzi, sio kutongoza wanafunzi. Umeelewa? La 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 la.
kabisa. Lakini nipo. Yaani hadi wa kanisa bado. Kabisa kabisa kabisa. Hata wa Korino. Mimi hata siko nafikiria hivyo. Unajua kwanza venye nakaa mpole. Mambo ni mangapi Katelo? Mambo ni matatu. La kwanza hanipendi. Ya pili hanitaki. Ya tatu ananichukia. Kabisa. Kabisa na ndo penzi mita. Penzi mita. Unapendwa. I love you. Ama unachezwa.